ababoraka korwase kaunti ya Nyamira igobanyolera mageri igoro yenchera barekini wetiro oboremi bwabo nabo igo enchera bararosi obwo baratumika ase emigondo egento gekobakonya ase okwenyerengeria yabo nabo igo gokinia amagima abo igo banekiwa obwatira koboko ase okwene kibunango egenderere bare ase amagima abo bunenchera yemo yo kwene kibunango esuguma bari busio aniga kwanirwe ase kanisa yigi Adventist ya Kibirigo abase batebire buna abangina baburaka ego bagwetira obogimo bubechinga ke basiririwe nabaga kababo muri kitufati kandi kisemba norobosura senchira yobwikira no mwenso ase egati y'abangina abo bare ababuraka imeye kaunti ya Nyamira maega yabo konyora amaigerio igoro yenchira barekinie kwetera oboremi bwabo egento kirabakonye nonye no kwegendereria okuya kibugima. Na zaidi ya yote tungependa wajiunge waweze kutengeneza soko ya chakula bora, safe food. Ili hata ukipita kwa barabara ukinunua unajua hii chakula imezalishwa vizuri bila madawa na mimi nikinunua itakuwa ni chakula bora. Na tunawaheshimu wa Kisii sana kwa sababu ile mboga tunakula ya kiasili Nairobi inatoka Kisii. Kwa hivyo wakiweza kufanya vile tunawafundisha, sisi hata tukikula hiyo mboga Nairobi tunajua tunakula mboga bora. Abangina abaiga nigo baigeriwe na pela Mkenya abwo bakubwatirana n'ekikanisa nabo igo eserikali ase okubasegeta enchira enkia baratumeke endemero enke barenero erio gokinia chinga kyabo nabo igo kubakonya erio tibaunereriwa ebintu biria batigeretwe n'abagaka babo. My name is Monica Nyaga. I'm the Gender and Youth Program Officer at Pelam Kenya, where I'm coordinating this program, which is promoting women access to land rights. And why we are here today in Kisii is because we have very many widows who most of the time they are affected by land right issues where they are disinherited or where their farming is taken away. Also, they are discriminated when it comes to market. Also, they don't know their land rights. So this project is creating awareness about their land rights. How can they go about succession? And how can they get the right documentation for land so that they can be able to join markets, they can be able to produce enough for their families, for the market, and also they can be economically empowered. Okwana korwase kanisa yegi Adventista ya Kibirigo nigo boigo basemiwe enchira bakoroisia obwoyo obuya obwo bagutumeka ase migondo. Hamasisha waweze kuelewa ya kwamba kuna madawa ambaye yana madhara ambaye yanauzwa bado kwa soko lakini tayari zimezuiwa katika nchi penye hizo madawa zinatoka, na mwaka jana waziri wetu wa kilimo alisema haya madawa zitolewe. Kuna madawa zimezuiwa kwa hii nchi isitumike kwa mashamba ya wanadamu, kwa mashamba kuzalisha chakula kwa sababu ina madhara kwa mchanga, kwa afya ya mwanadamu na pia inaongeza sumu kwa maji. Lakini haya madawa yanapitia njia ya kufichwa kutoka Tanzania ama kutoka Uganda na watu bado wanatumia kwa mashamba yao. Lakini yana madhara mengi ambaye baadaye yanaleta magonjwa kama kidney failure, liver failure na saa zingine hata inaweza fanya mtu aanze kusafa kutoka kwa kansa. Kwa hivyo aiga nigo mobisa ase department ya agriculture imeye kaunti ya Nyamira Tom Nyamongo nigo akwerera emeroberio eserikali ya Nyamira ebegete busyo erio gokinia abarimi sana ile sustainable agriculture ile taisa kuwasaidia kuchimudu katika mapoma sao. Na hiyo njia Pelam imekuja naye ni njia mzuri sana sababu kila mtu like now vegetables chusi our governor hata hapa Kibirigo secondary launch ile program ya kupeleka local vegetables kwa masure, na hiyo pia itasaidia wachana ili wapate kulima ili waweze kujisaidia na hiyo soko yenye wataleta mboga kwa sule. Chingaki echecho nigo abaiga banyoriro bosemyo bo bakwanire ajaiga babere bagotwegerie nchira tugwenderete gusimika none chitagira chita semigonderia meketo gwate batosomiri na ndemba taito moyo ngekere turagendera koranga buna yega none chichiro mbaturigerie twaroria na kitugusimika endagera tutari gutumia mario gandonsi gutumia mario gokorwase ebimerie ebi byaito tutari kugura chemicals indi chintu tuguciara ching'eni.
Kingo reporter Getembe koroigase kanisa ya Adventista ya Kibirigo igigotoke meye wodi ya Bunyamatuta ebunge ya West Mugirange County ya Nyamira. Njefa Tigad Gesemba.